Hello everybody, it's Answering Media again. Na leo bana tunakuja story kuhusu mwanadada the African princess NANDY ambaye hivi karibuni ameweza kuachia video yake ya nyimbo inayopatikana katika EP yake inajulikana kama Maturity, ambaye ndani ya EP hiyo kulikuwa na nyimbo ambaye inajulikana ambaye ilitrend sana na katika nyimbo hiyo ya inajulikana kwa jina la Napona ameweza kumshirikisha msanii wa nje kutoka Nigeria anaitwa Oxlamide ambaye wameweza kuachia video hiyo leo, lakini video hii imeweza kushushwa na mpaka muda huu haijajulikana sababu. Video yenyewe iliyoshushwa ndio hapa kutokana na sababu zilizo nje ya uwezo wangu, na lazimika kuitoa sauti, lakini video yenyewe basi ambayo ilikuwa imeachiliwa ndio hii hapa. Basi katika kuomba radhi kwa kilichotokea, basi akaposti katika peji yake ya Instagram ambapo aliandika maneno haya: kuandika hivi, wae jamani, video yangu imeshushwa bila sababu, ni hela isiyotafuta da, so sorry mashabiki zangu, timu yangu inahangaika kuweka mambo sawa, na asanteni wote mlioweza kuangalia kwa muda huu mchache. Akajikoroga bwana jamani, aliita Jaydon ambaye kwa kumtizama tu sio level the African princess, kwa kucomment kwamba ilikuwa imebuma ukaamua kuishusha mwenyewe, na the African princess akareply comment hiyo kama hivyo: kutokana na sheria za YouTube siwezi kuizungumzia ni kuisoma, lakini nafikiri hapo katika video hii inaonekana vyema kabisa, ndugu mtazamaji, unaweza kujisomea na ukajua ni nini basi the African princess aliweza kuandika. Asante kwa kuwa pamoja nami kuanzia video hii imeanza mpaka tunamaliza. Pia usisahau kusubscribe for more updates. Penda sana my viewers.